the best, coach. Thank you. Yes, huyu ni coach Mudi Mchenga, tumemsikia kwa upande wake na tumewasikia na players wote kutoka Morogoro na timu ya Dar, lakini so far game imekwisha kwa sasa. Tutakurudi moja kwa moja kwa studio zetu Azam TV Tabata, lakini tutarudi tena saa 10 kwenye game nyingine. Tutakuja kupata muda si mrefu ifika saa 10. Tuendelee kwa hapa, kubaki hapa hapa Azam, tuendelee kuenjoy. Ni CRDB TF Cup msimu wa 3, ni zaidi ya game, ni maisha. Thank you so much. Cup ungeenda Dar es Salaam.